watu. Sasa pale Uingereza kuna jamaa ambaye ana kinyozi chake. Amezoea kunyoa wakufunzi wachezaji. Sasa mkufunzi akiwa kipara sasa wewe utamnyoa nini? Si pesa kazi mpoteza. Ndio kimbwanga cha leo. Maana ukiangalia Erik ten Hag kocha ambaye anatarajiwa kutoa mikoba pale Liverpool Antonio ni Mikel Kundade Pep Guardiola kocha yule wa Tottenham Hotspurs Chelsea yani wote hao ni vipara vipara tu kwa hivyo ndio kimbwanga cha leo. Naam, mchezaji wa zamani wa Nzoia Sugar James Kibande alishindwa kusherekea baada ya kumfunga mwajiri wake wa zamani kwenye mechi ya ligi kuu ya soka nchini. Bao hilo la pekee na la ushindi kwa Taska lilizidisha masaibu ya Nzoia Sugar na kuwaweka kwenye hatari ya kushushwa daraja. I believe we're going to prepare for it during our training.